Karibu katika Act 3, yaani tendo la tatu kwenye play ya The Dilemma of a Ghost, iliyoandikwa na Christina ama Aidoo kutoka Ghana. Kwa sasa huyu mwandishi mama kutoka Ghana hayupo hapa duniani, alifariki mwaka jana tarehe 30 mwezi wa 5 2023. Lakini ametuachia kazi yake nzuri sana ambayo inawapa maarifa vijana wa Tanzania, hasa sasa wanaosoma literature in English, kwamba wafahamu mengi sana kuhusiana masuala ya cultural interference, yani mwingiliano wa kitamaduni, yani American culture pamoja na African culture. Sasa wenzetu ambao ni American culture wanaamini katika nini na wana vitu gani, pamoja na African culture wao wanaamini katika nini? Mara zote tu nikwambie, kacha mbili mara zote haziwezi zikaendana sambamba, lazima zilete mgongano na mzozano katika jamii. Ndio maana huyu mama Christina ama Aidoo aliandika tamthilia hii play kwa lengo la kuwapa maarifa vijana na waweze kujitambua na fanye namna gani ili waendane sambamba na jamii yao. Ndio maana amemtumia Yulali kama binti wa Amerika ambaye anakuwa na mitazamo ya Kiamerika zaidi, na kuzikana na kuziongelea vibaya mila za Kiafrika, na mwisho wa siku anapelekea kichapo kwa mume wake, yani mpenzi wake Ato, akimpiga baada ya kutukana mila za Ato. Pia Ato yeye ni Mgana lakini amepata elimu kutoka Marekani, lakini ndugu zake, mama yake Escom pamoja na bibi yake Nana na wajomba zake kina Petru Akroma wanakuwa na mitazamo ya Kiafrika zaidi, na wanaamini mila za Kiafrika, hasa swala la tribalism, ukabila, ndo za mila ambazo zimeonyeshwa kwenye kitabu hiki, pamoja na forced marriage, ndoa za kulazimishana, pamoja na superstition beliefs wanaamini katika Afrika, African culture. Sasa katika tendo la tatu kuna kitu gani? Sasa kwenye tendo la pili ni mpenzi msikilizaji, sasa literature followers, imejikina Act 2 inaongelea tabia za Yulali baada ya kufika Afrika katika mji wa Kinaato. Anaonekana Yulali ni mfuta sigara na pia anatumia pombe, na jamii hatu inashangaa sana huyu mwanamke anakunywa pombe, na anajikuta anaona aibu mwenyewe na kukimbia ndani baada ya kuona vijana wa Kiafrika wakipiga ngoma na wakimtazama akiwa anavuta sigara. Na hadi mwisho anaanza kumuuliza Ato, kitu gani hicho baada ya kusikia hizo ngoma hajawahi kuziona. Sasa katika tendo la tatu mwandishi Christina ama Aidoo anaanza na stage direction tena kusema, anasema miezi sita sasa baadaye, Jumamosi mchana, Yulali wamekuja kutumia wiki mwisho, joto lake la jua limelala kwenye kiti. Wani watoto wawili wa kijiji wanakimbilia. Sasa hapa kunakuwa na dialogue ya watoto wawili, yani mtoto wa kiume pamoja na mtoto wa kike. Mtoto wa kiume boy anasemaje, tufanye nini sasa? Msichana, mtoto wa kike, msichana akasema tapeli. Boy akasema sawa, nitajificha, utanipata. Hii ni michezo watoto wanacheza. Msichana naye akasema hapana, nitakupata, nitajificha. Boy akasema ninasema nitajificha. Msichana akasema nitafanya. Boy akasema hata kuruhusu. Msichana akasema basi sitacheza. Boy akasema usipofanya nitakupiga. Anampiga kweli. Msichana akasema akilia mnyama. Boy mvulana akasema sikukusudia kukuumiza, lakini wewe pia nimekuambia nataka kujificha, tucheze michezo mwingine, basi tufanye nini? Msichana akasema wacha tuimbe roho. Sasa katika tendo la tatu hapa tunaona sasa kuna mazungumzo ya watoto wawili, msichana pamoja na mvulana, wakiwa wanacheza. Mwisho wa siku wakawa wanazozana wacheze wajifiche ili waanze kutafutana, na mvulana akampiga msichana, msichana akalia, lakini baadaye msichana boy akampoza msichana kwamba sikuzamiria kukuumiza sana, nilikuwa na
na kujaribu tu, lakini baadaye tufanye basi zingine, tuacha tuimbe roho. Sasa hawa boy wakiwa wakaanza kuimba sasa nyimbo hiyo, ghosti ghosti, ndio wanashikana mikono huku wakiwa wanacheza na kurukaruka kwa miduara, huku wakiimba asubuhi moja mapema mwezi ulipopanda uking'aa kama jua, nilienda Elimina Junction na pale nikaona mzimu mnyonge ukipanda na kushuka akiimbia, je, niende Cape Coast au niende Elimina? Sijui, siwezi kusema. Wanaruka lakini nusu ya taa kuzimika, wakati taa zinawaka sekunde chache baadaye watoto wametoweka. Ato inapasuka mara moja, nywele zake zimechanika, suruali yake imekunjamana na uso wake unaonekana kwenye macho ya kusinzia na kuregea. Ato akisema akitazama kulia na kushoto ni kutafuta kwa fadhaa kubwa, wako wapi mbinguni wale mbwembwe na kelele walizokuwa wakitoa, kwa nini waje hapa, lakini wako wapi, au ilikuwa ni ndoto? Akihema, ndio maana nachukia sister usingizi wa arasiri, kila wakati uniletea ndoto za arasiri, ndoto za kutisha, za kuchukiza na za mafumbo. Jamani, huu mzimu kwenye makutano, nilipenda kuimba wimbo huu, ndio nilifanya, lakini yote ni muda mrefu uliopita. Nilikuwa nikijiuliza yule mzimu alikuwa anafanya nini pale kwenye makutano, na nilikuwa nikijiuliza pia ilifanya nini hatimaye, je, ilienda Elimina au Cape Coast? Na nilikuwa nikishangaa roho, nilikuwa nikistarajabia mambo mengi sana wakati huo, lakini kwa nini ni yote mambo haya yote sasa? Petro anaingia, yuko kwenye suruali kutukuu na bek ambalo hutengeneza nguo zake za shambani. Sasa mpenzi msikilizaji, sasa literature followers, hawa watoto wawili boy pamoja na girl wakiwa naimba, hiyo ni ndoto ya Ato akiwa usingizini amelala nyumbani kwa mjomba wake Petro. Sasa baada ya kuamka akawa anafikiria hiyo ndoto iliyotokea yenye mzimu, yani watoto, kwamba ndoto anaota ndoto watoto wawili wakiimba juu ya mzimu ambao umepata darema. Kwa mpenzi msikilizaji, title ya kitabu chetu The Dilemma of a Ghost tunaipatia katika act 3, yani tendo la tatu, ambao ni Ato mwenyewe anapata sitofahamu, yani mtanziko wa mzimu, baada sasa ya kuwa na wasiwasi na mawazo mengi juu ya jamii yake imekataa asioe binti kutoka Amerika, na mwisho siku anawaza afanye nini. Hawezi kusema kwamba shall I go to Cape Coast or shall I go to Cape to Elimina, I don't know, I can't tell. Akawa anafikiria mambo mengi sana. Sasa ghafla mjomba wake anakuja, anaenda kumuuliza sasa nini wazimu. Petro akasema, hapana mjomba. Petro akamuuliza, nimesikia umekuja, ndio maana nakuja salamu. Ato, ulikwenda shamba? Akamuuliza, wana wangu niende wapi tena? Anakaa kwenye feri huku. Ato, ingari imesimama kwa kuwa asubuhi imetupata, lazima tule, na kama unavyojua baadhi yetu hatuna bahati ya kulipwa tu kukaa ofisini bila kufanya chochote, na ndiyo maana inanibidi nipunguze mimea ya umande wao kila asubuhi. Ato akasema, lakini mjomba wangu, sisi pia tunafanya kazi kwa bidii. Petro kwa kejeli, unaamini hivyo? Lakini mpwa, mbona nilipoingia ulikuwa unajisemea sana? Akamuuliza, mbona ulikuwa unaongea peke yako? Ato akasema kwa wasiwasi, nilikuwa na ndoto za ajabu mjomba. Petro akasema, ni hapo zamani? Ato, hapana, ilikuwa mchana huu tu, ndoto za mchana hizo, nilipojilaza ili kupumzika. Ndoto ya mchana, uso wake unaonyesha hajafurahishwa sana hata na wazo hilo. Ndoto ilikuwa nini? Ato akasema, niliota kwamba
kulikuwa na watoto wawili katika ua huu wakiimba wimbo huo kuhusu mzimu ambao hawakujua kwenda Elmina au Cape Coast. Petro anacheka jinsi ya kuchekesha. Hata wakasema, lakini mjomba, mvulana alionekana kama mimi nilipokuwa mtoto. Petro, serious, hey, hili linahitaji kufikiria. Usifadhaike, ingawa sipendi ndoto za mchana, mimi mwenyewe nitamwambia bibi yako na kusikia nini cha kusema juu yake. Anainuka kwenda na kuona hofia ya umemleta mkeo. Akamuuliza Ato. Ato ndio, yeye pia anapumzika. Petu anageukia mlango wa kulia. Yo, ninaenda sasa. Mkeo akiamka mwambie na mkaribisha, nimeleta kakamu kutoka shambani na nitakuwa nikimpelekea hivi karibuni. Usifikirie sana juu ya ndoto. Ndo maneno ambayo alimwambia mjomba wake. Hapa sasa katika tendo la tatu, act 3, tunaona sasa Ato anaenda kwa mjomba wake kumtembelea, kwenda kutengenezewa dawa ili mke wake aweze kupata mtoto, maana umekaa miezi 6 bila mtoto sasa. Haya, Ato akasema, asante mjomba wangu. Ukenda waambie mama zangu tutakuja kuwaona jioni hii. Wenda mbali. Ato anasimama kuchanganyikiwa, yulalia anaingia. Petu anasema, Humphrey, hubusu kwenye mashavu. Nisikia kuzungumza hapa sivyo? Ato akasema, mjomba alikuja kutukaribisha, yulalia akiwa na wasiwasi. Loo, hii inamaanisha kuwa wengi wao watakuja kutuona. Ato, je, ungependa tuende kuona shule mpya ya Methodist? Ilali lovely anambusu tena shavuni Ato na kuchukua sana hati yake ya kupendeza na yajua. Anaivua na kuinamisha kichwa chake kwa ajili ya kuvutiwa. Ato anasema exquisite akiwa ameshikana mikono, wanashuka uani wakifuata njia inayoelekea kushoto. Taa zinazimia. Saa mbili baadaye, Escom anaingia kutoka kwenye mlango wa kulia akiwa amebeba vifurushi viwili vilivyofungwa kwa nguo za magunia. Anafungua mlango wa nyumba ya Ato, anaweka vifurushi kwenye chumba cha nje. Anatoka na kufunga mlango wakati Ato na Yulali wanaingia uani kutoka kwenye njia. Yulali anaongea, anaona mwanamke, sema anaangaza macho kwa Escom kwa sekunde moja au mbili, kisha anawasha. Ato, Ato, je, ungejali kumuuliza mama yako anataka nini katika chumba chetu? Ato asema, mami, ulikuwa unatutafuta? Yulali, walituambia tulipofika kutoka shambani kwamba wewe na mkeo mmekuja kutumia jeo leo na kesho nasi, kwa hiyo niliona nikuletee kitu kimoja au viwili, maana nasikia chakula karibu hakiwezi kununuliwa mjini siku hizi, na wajukuu zako ni watukufu. Nilijua nisipowaleta hapa wataiba konokono na kuzichoma zote baada ya saa moja. Yulali anasema, nini? Ato, alituletea chakula tu ili turudi nacho. Yulali, chakula cha aina gani? Ato, mami, umeleta nini? Esko, uwezi mkeo mwenyewe kwenda na Mathek? Baada ya yote haya, yote ni mambo ya wanawake au mabwana wezetu wanachuoni, wanajua kinachoendelea jikoni kwa wake zao. Ato, kwa ushawishi, mpenzi, utaenda kuangalia tafadhali. Yulali anaingia chumbani kwa mshangao. Anapoingia anapaza sauti, Yesu, mtamu, na kutoka nje akifunga mlango nyumba yake. Ato, mpenzi, ni nini? Mambo ya kutambaa, akijitunga hata hivyo. Mwambie mama yako tunashukuru sana. Ato, mama, mimi mke wangu anasema anashukuru sana kwa mambo hayo. Esko, mwambie nimefurahi kwa wa anatipenda sasa. Nadhani nitaenda kuandaa chakula cha jioni. Monka atakupikia aridi mkeo wali na kitoweo.
ikiwa unahitaji chochote, njoo na utuambie, au tu kupiga kelele kwa mtoto yeyote. Anadhima kisha anarudi nyuma. Kwa Yulali, mwanamke wangu, ninakuaga, ikiambatana na wimbi la mkono. Yulali anapunga mkono mara tu anapoingia kwenye mlango ulio upande wa kulia. Yulali anakimbilia kufunga, kisha anakimbilia chumbani kwao na kuleta furushi la gunia. Anavuka kuelekea njia wakati Ato anamsimamisha. Ato anasema, haya yote ni nini Yulali? Wale viumbe wa kutisha bila shaka. Ato akasema, unawapeleka wapi? Yulali, kuwatupa bila shaka. Ato, takataka gani? Yulali, unamaanisha nini takataka gani? Ukidhani nitaleta na hao viumbe, basi unajidanganya. Ato akaongea, lakini unawezaje kutupa mbali hivyo? Hujaona konokono hapo awali? Mpenzi wangu, Yulali anaongea, uliona konokono mmoja akitambaa kwenye mtaa ya New York wakati wote ulipokuwa Marekani? Na hata hivyo, kuona konokono na kula ni vitu tofauti kabisa. Anazima kana kwamba anaendelea. Hato anamfikia kwa hatua mbili, ananyakua sehemu ya gunia. Mpenzi msikilizaji, muone sasa kiasi gani edhimo food taboo. Food taboo imeonekana katika Act 3 katika tendo la tatu ukurasa wa 32. Escom ametumia busara, ameenda sokoni kununua konokono na kuwaletea kinato, yani andalia mboga nzuri, wali pamoja na konokono. Lakini Yulali ameingia ndani na kuona gunia lililojaa na konokono, anaenda kuzitupa hizo konokono. Na hatu sasa anamuona, unaenda kwa nini unaenda kutupa hizo mboga? Na kwa kuna kuona majibizano ambayo sasa Yulali anashangaa, konokono huku tena ni mboga wakati ni wadudu? Sasa hatu anasemaje, lakini angalau ningeweza kumpa mama yangu kunipikia peke yangu. Anamwambia Yulali, bora pikiwe peke yake. Yulali, nawape fursa za kunishtaki kwa kutoweza kubadilika? Hapana, asante. Anafyatua kifurushi kutoka kwa Ato na anapozima munka, anafungua mlango kwenye mlango wa kulia. Macho yake yanamtazama eneo hilo. Yulali anashuka haraka na kutupa gunia karibu na njia. Wakati huo huo, munka anatoweka akifunga mlango wa kulia nyuma yake. Yulali na wanawatazama tu. Munka kutoka ndani, mami, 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 anamuita mama yake Atos. Atos morning sunshine, ambaye alikuwa anashindwa kupronounce, kulitamka neno Yulali. Yeye anamuita Yulali, Atos morning sunshine. Ametupilia mbali konokono uliowapa. Ato na Yulali bado wanatazamana wakati Esko anapoingia. Esko anashangaa sana. Je, ni kweli kwamba mkeo ametupa konokono nilizozileta? Kamuuliza Ato. Esko, nani alikujulisha? Kamuuliza Esko. Akasema, hiyo sio muhimu, lakini kweli. Ato akasema kwa kujitetea, hajui kuvila mama. Esko, na nini mwanangu, hujui jinsi ya kula? Sasa unakuwa mwanaume wa aina gani? Miko ya mkeo ni yako, badala yake miko yako inapaswa kuwa yake. Munka anaingia tena na kusimama akitazama Ato. Anamgeukia Ato, ndio ulienda na kumwambia mama? Munka, niondolee shida zako, umeniona hapa mchana huu? Kwa tunaona sasa there is a conflict, kuna mgogoro, interpersonal conflict kati ya Ato pamoja na Munka baada ya konokono kutupwa. Akamuuliza Ato, akamuuliza dada yake, ndio ulienda kumwambia mama? Munka alimjibu, niondolee shida zako, umeniona hapa mchana huu? Esko akasema, siku hizi mvua ni chache na vivyo hivyo na sfail, lakini
na moyo galapili moja au mbili ninazopata kwa ajili yako unatupa. Yulalii anaingia chumbani mwao. Atu lakini yulalii munka kwa mzihaka, hilo ndilo jina la dhahabu. Eskom ndiyo hureri, hureri. Eskom anakosea kulitamka jina la yulalii, anasema ndiyo hureri, hureri. Bibi yangu anasemaje leo? Yulalii anarudi, anaketi kwenye mtaro na kuanza kuvuta sigara yake. Munka ananikumbusha maneno katika wimbo, yeye ni wa ajabu, yeye ni isiyo ya kawaida. One of the technical style employed by Christina, the use of songs. Munka anaimba ukurasa 33. Yeye ni na isiyo ya kawaida, angefanya mauaji kama angekuwa mwanaume, lakini ili kuzuia hasira kama hiyo walimfanya kuwa mwanamke. Angalia mwanamke. Yulalii anapuuza Munka, ingawa nauli yake inaonyesha anakisia kinachoendelea. Eskom hureri, muda wote nimekuwa kimya kana kwamba mimi ni kobe, lakini nimekuwa nikitazama nikitumaini kwamba mambo yangekuwa tofauti angalau katika nyumba hii. Hata akielekea kwa mama yake, mama, hili ni jambo dogo tu, unajaribu kusema nini sasa? Eskom nasema, ninajaribu kusema nini sasa? Munka, kama hakuna kitu kikikuna kwenye nyuzi nyuzi za kiganja, hakika ainge chanika. Eskom akasema, ukisikiliza utasikia ninachotaka kusema. Hii sivyo. Mara ya kwanza nimeanguka katika fedhea kwa kukuleta mambo. Ni kosa langu tu, nilipaswa kujifunza somo langu. Ndivyo ilivyotokea siku nilipokuja kukutembelea huko Accra. Kwa mpenzi msikilizaji, inaonekana kwamba baada ya Ato kurudi Ghana, yeye alikuwa anakaa mjini na hakuweza kuishi vijijini na familia yake. Sasa siku hiyo Ato na pamoja na Yulalii wameenda kumtembelea mama yake. Sasa majibizano haya yanaendelea, na aliwatafutia wale konokono kwamba ili wakirudi kwenda Ghana wabebe hizo konokono wakapike. Sasa Ato akasema, huu bado unaelekea na malalamiko haya? Akla ni another setting. The setting tumeiona sasa ni Akla, imeonyeshwa na mwandishi. Usinikasirishe tafadhali, ninawezaje kuisahau? Nilikuwa alisafiri maili kuja kutembelea wewe na mkeo, na ikiwa umenitupia zawadi zangu usoni mwangu na kunitoa nyumbani mwako, nitasahauje? Ato kwa kukata tamaa, mami, unanikosesha furaha sana. Esko, sikiliza unachosema Ato. Tulikuomba wewe na Munka tukae, lakini ukasisitiza kurudi. Munka akasema, kuna aina mbili za ofa, moja ambayo inakuja sawa kutoka kwa matumbo na nyingine ambayo huanguka kutoka kwa midomo tu. Ndugu yangu, yako ilianguka kutoka kwa midomo yako. Esko mwanaonga, nilifikiri ningefanya kama wanawake wengine wanachotumia siku moja au mbili na binti. Mkwe wangu nimfunze jinsi ya kufanya kupika milo yako favorite, lakini kana kwamba sikuona si wewe wala mkeo aliyejishughulisha kutupa viti vya kuketi au maji ya kupoza koo zetu zilizokauka. Ato, nakumbuka kwamba Munka alikunywa maji. Munka, niliomba, ninawezaje basi kulala katika nyumba ikiwa mimi sio? Yesu, mkaribu, ulitupa wapi konokono? Ato anatazama kushoto na kulia bila uhakika wala kufanya. Munka anakimbia hadi pale Yulalii alitupa kifurushi na kukichukua. Munka anaongea, anarudi, haya hapa. Eskom, walete angalau tutapata mwombaji wa kumpa.
Yulali anafanya kana kwamba anasimama na kuzungumza, lakini anaketi tena na anaendelea kuvuta sigara yake. Eskom wa nafasi sio na bahati. Ni kweli kuishi maisha kushindwa ni sawa na kuchukua ugoro ufukweni. Hebu fikiria shida nilizokuwa nazo, ada ya shule, sare. Monga anaongea kuhusu mpira ya keki haiwezi kuhesabika. Esko anaongea, machozi nimemwaga. Ato anasema lazima uendelee kwa njia hivyo. Esko, nyamaza mwanangu, na sasa kwa kitu magoti hayana. Amenichoma kidonda. Kuinama huruma na jinsi marafiki kwangu mbele ya kilele cha tajiri zangu. Lazima wawe wanacheka nyuma yangu sasa. Baada ya mbishano yote, yeye ni maskini zaidi kuliko hapo awali. Monka anaongea, hata mimi nisiwe kiumbe na kutuhumiwa hivi sasa. Hata hivyo, kaka yangu sasa ni mtu mkubwa. Esko mkupishana, mbali na safari za upweke nilizofanya kwa matajiri wasio na huruma. Ni mara ngapi nililia hapo awali. Wajomba zako na wajomba zako, huku kila mtu akilalamika kwa elimu ya mwanangu mmoja inaharibu nyumba yetu. Monka anaongea kwa nafsi yangu, nakumbuka wakati akijiandaa kwenda kwenye ardhi za mzungu ambako alienda kutafuta. Yulali huyu ajabu, pesa ni pesa, hili ni jambo ambalo hakuna mtu anayepaswa kusikia lolote kulihusu. Sehemu kubwa ya ardhi iliuzwa, na hata hivyo haikutosha bure. Hatimaye vitu vya zamani zaidi na vya thamani zaidi ya urithi wa familia na mapambo ya dhahabu ambayo hakuna hata mmoja wetu wa kizazi kipya aliyewahi kuona hapo awali. Wote walikuwa wamepigwa, hawakuwahi kuwaleta mchana hata kusisitiza kubarehe au ndoa ya msichana mmoja katika nyumba hii. Lakini kwa kuwa bwana wetu lazima anunue kanzu na suruali, walileta deni kwenye hafi hii, walikuwa pound anasema na je, wamenikombolea, wamekombolewa lini na nini? Uliza hilo sasa tena. Eskom anasema, kwa nini bado ninajisumbua nikitoa zawadi zisizokubalika? Siwezi kupata senti ya kulipa deni ndogo zaidi. Wanawe hureri lazima awe na ehe, wanahitaji ato. Mami, sasa haitoshi, nipe muda wa kufanya kazi. Esko masema, hapana mwanangu, ntazungumza, umerudi kwa muda mrefu bado. Tai tangu mwanzo anagaga kwenye supu atakayokula. Je, hureri wako amepata mashine zake zote sasa? Hureri lazima awe na sutofu. Hureri lazima awe na kitu cha kuweka maji yake yapoe. Hureri, hureri to jina linaendelea kuvuma kichwani mwangu kama kuumwa na nyuki kichwani. Na kwa hayo anadhima upesi. Monka anageuka kufuatilia akichukua gunia pamoja naye. Monka, tunaenda hato, tunakutakia wewe na morning sunshine ndoa yako yenye mafanikio. Yeye pia anaondoka akigonga mlango nyuma yake. Wanandoa hao wako kimya, hato akiwa ameinamisha kichwa na Yulali bado anavuta sigara hivi sasa. Hato anazungumza, hato kimya. Sasa umefaulu kuniletea matatizo, si utajipongeza. Yulali anaendelea kuvuta sigara yake. Baada ya muda unaoonekana ni mrefu, anaweka sigara chini akaipiga mihuri, analia mlipuko na kuinuka kuingia kichumbani. Hato inatoka nje ya ua na kufuata njia hiyo upande wa kushoto, kutembea polepole sana hadi karibu. Huo ndo mwisho wa act 3, yani tendo la tatu kwenye uchambuzi wa the dilemma of a ghost
by Christina ama at Aidoo. Mpenzi mfuatiliaji wa literature in English, hasa kwenye uchambuzi wa play hii pendwa ya The Dilemma of a Ghost, umeona kiasi gani mwandishi Christina ama at Aidoo ametufahamisha kwenye tendo la tatu. Sasa Escom anamwandalia mtoto wake hata pamoja na mke wake Yulali mboga ya muhimu sana, ambao kwamba mgeni akija nyumbani anaandaliwa konokono na chakula kizuri. Sasa siku hiyo Yulali anaona vitu vya ajabu kwake konokono, kwamba gana ni chakula, anaona kwamba ukienda sisi kule Amerika uwezi kaona hizo takataka. Na mwisho wa siku Yulali anakuta anaingia anapata conflict mgogoro pamoja na Escom. Escom anashangaa kumuona huyu mwanamke wa Kiamerika anakitupa konokono ambazo zilikuwa kwenye gunia wameandaliwa kwa ajili ya chakula. Pamoja pia anaonekana Ato anapata mgogoro na mama yake juu ya mke wake aliyetupa konokono. Kwa tendo la tatu, act 3, inajaribu kugusa swala la conflict, yani mgogoro kati ya Escom na Ato na Escom na Yulali pamoja na Monka. Anashangaa huyu mwanamke wa Kiamerika anayekataa vyakula vya Afrika.